wa marehemu Sister Maria Imelda Owithi Odoyo. Kuzaliwa. Sister Maria Imelda Owithi Odoyo alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1938 katika kijiji cha Sota, parokia ya Shirati, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Marehemu Sister Imelda Owithi Odoyo ni mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto 6, wasichana wanne na wavulana wawili, wa familia ya marehemu Zodoyo na mama Rebeka Awino. Kubatizwa. Marehemu Sister Maria Imelda Owithi Odoyo alibatizwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1950 katika parokia ya Poa, Jimbo Katoliki Msoma. Alipata komunio ya kwanza mwaka huo huo wa 1950 na sakramenti ya kipaimara mwaka 1951. Wito. Marehemu Sister Maria Imelda Odoyo alijiunga na shirika la masista Mosat wa Maria Afrika mwaka 1951 kwa malezi ya awali kama mwaspiranti yaliyokuwa yanaanza na elimu ya msingi darasa la kwanza hadi la nne huko Poa. Mwaka 1959 alifanya postulanti kwa miezi 6. Kuanzia tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1959 alifanya malezi ya unovisi na akaweka nadhiri za kwanza tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1961. Alifunga nadhiri za milele tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1970. Akaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa mwaka 1986 na jubilei ya miaka 50 mwaka 2011. Elimu. Marehemu Sister Maria Imelda Owithi Odoyo alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Poaki, darasa la kwanza hadi la nne. Kuanzia mwaka 1955 hadi 1958 alisoma Sumbe Middle School pamoja na mafunzo ya ualimu Sumbe TTC. Mwaka 1963 alipata mafunzo ya mapishi na maendeleo ya kina mama Ndara, Tabora, ili kutoa elimu ya nadharia na vitendo kwa wanafunzi hasa wasichana. Mwaka 1977 alipata mafunzo ya elimu dini huko Eldoret, Kenya. Utumishi katika taifa, shirika na kanisa. Wakati wa uhai wake, marehemu Sister Imelda Odoyo, baada ya kuweka nadhiri za kwanza, alifanya kazi sehemu zifuatazo. Mwaka 1962 hadi mwaka 1963 alifundisha katika shule ya msingi Nyegina. Mwaka 1964 hadi mwaka 1969 alifundisha Isango shule ya wasichana Middle School iliyokuwa elimu kwa darasa la 5 hadi la 8 akiwa pia mwalimu mkuu. Mwaka 1999 hadi mwaka 1979 alifundisha katika shule ya msingi Binza Middle School Maswa. Baadaye mwaka 1980 hadi mwaka 1981 alirudi tena Nyegina shule ya msingi. Mwaka 1982 hadi mwaka 1986 alitumwa kufanya kazi jimboni Msoma kama mratibu wa elimu dini shule za msingi,
akishughulika pia na kazi za shirika, malezi na mshauri wa mama mkuu. Tarehe 1 mwezi wa 9 1989 alistaafu rasmi utumishi serikalini. Kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1997 alitumwa kufanya kazi sehemu mbalimbali. Hii ni pamoja na utume wa katekesi, malezi kwa walelewa, utume wa sala, jumuiya ndogo ndogo na utumishi ndani ya nyumba ya kitawa. Mwaka 1998 hadi mwaka 2010 alitumwa kufanya kazi katika shule ya msingi ya Mtakatifu John Bosco Msoma kama mwalimu mkuu. Tangu mwaka 2010 hadi mwaka 2024 ameishi konventi mbalimbali ambazo ni Kisalawe, Nyamiongo, Tarime, Buhangija, Kiagata, Kitenga na Nyaligamba. Utume wake ulikuwa utume wa sala na utumishi ndani ya nyumba ya kitawa. Afya yake. Marehemu Sista Maria Imelda Wizi Odoyo alianza kujisikia vibaya kuanzia tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024. Alipelekwa hospitali ya wilaya ya Msoma mjini na kupata matibabu. Ilipofika tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 alijisikia tena vibaya akisema mwili hauna nguvu. Ndipo alipopelekwa tena hospitali ya wilaya ya Msoma mjini. Alifanyiwa uchunguzi na matokeo ya vipimo yalionyesha alikuwa na shida kwenye mapafu, ingawa haikuwa wazi sana. Madaktari waliamua kwamba kesho yake, yani tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024, angepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Jioni ya tarehe hiyo 17 mwezi wa kwanza 2024, akiwa katika jumuiya ya kitawa ya Mtakatifu Mathayo Msoma mjini, masista walisali naye sala ya usiku chumbani alimokuwa analala, na alishiriki vizuri. Baada ya sala hiyo walimtakia usiku mwema. Muda mfupi baadaye, sista aliyekuwa akimhudumia, Sista Maria Njerata Subira, aliona mabadiliko, na ghafla Sista Imelda Owizi Odoyo aliaga dunia kwa utulivu, akaikabidhi roho yake kwa mumba wake tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 saa 5:30 usiku. Raya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani.